Haya, wacha tusikizane kidogo, dakika chache. Nitaongea kwa Kiswahili na nitaongea kwa Kisomali pia kidogo. Leo tume Haya, wacha tusikizane kidogo, dakika chache. Nitaongea kwa Kiswahili na nitaongea kwa Kisomali pia kidogo. Leo tumekutana kwa sababu moja peke yake. Tulikutana kwa sababu moja peke yake. Tunataka kupata maoni yenu kama wananchi wa Mandera, kama viongozi wa Mandera, kama maulama wa Mandera, kama vijana, kama wakina mama, maoni yenu kuhusu maelekeo ya kichama ya kisiasa katika election ya mwaka ujao. Kwa hivyo sisi hapa leo upande hii ni kusikiza maoni yenu. Sisi hatuwezi kuambia nini maoni yetu, ni kusikiza nini maoni yenu kama wananchi wa Mandera ni nini kuhusu maelekeo ya kisiasa. Tukipata maoni yenu, inshallah taala tutakaa na tutaamua kwa muda mzuri. Wacha nianze kwanza na habari mzuri. Una habari mzuri leo. Vile mnajua, Mandera County census yetu ya 2009 ilikuwa imekataliwa na serikali. Tukaenda kotini, tukapambana, tukasimamisha. Baadaye juzi katika koti ya pili walisema hiyo census hatuwezi kubali, na kwa hivyo wakajaribu kupunguza ile pesa inaenda Mandera, allocation yetu ya county ya Mandera ikapunguzwa na 2 billion. Ile kesi ukarudi kotini leo asubuhi, judge ya high court ameamua ya kwamba ile pesa ya Mandera haiwezi kupunguzwa na shilingi moja. Kwa hivyo inshallah taala hesabu yetu ya Mandera itatumiwa na ile census ya 2009, na pesa za Mandera pamoja na Wajia na Gariza, ingawa watu ya Wajia na Gariza hawajatoa pesa ya wakili, na sisi kaunti yetu ndio ililipa, lakini tumeshinda hiyo kesi leo. Na kwa hivyo pesa za Mandera, gavana akiingia hiyo ofisi atakuwa na pesa yake kamili, haiwezi kupunguzwa. Sasa tuingie kwa kazi. 2013 tulichagua chama cha Jubilee. Tulikaa wazee wakaamua, tukaingia kwa Jubilee. Na wazee wale watu walichagua pamoja na chama ya Jubilee ya Rais Uhuru Kenyatta, tukashinda 98%, na pia sisi wazee wakahakikisha kwamba wale watu ambao walinominate, wazee walinominate wote 100% waliweza kuingia, alhamdulillah. Leo tuko na election inakuja August. Tukakaa wazee wakakaa wakasema twende kwa chama gani. Wazee walisema kwa vile tuko kwa Jubilee na sisi ndio tumejenga hiyo chama na tumejenga hiyo nyumba na tumefikisha mpaka hapa, wacha tupate hiyo nomination ya Jubilee na tuendelee na kazi. Wakajaribu, wakakutana na Deputy President William Ruto mara mbili. Wakakutana na Mheshimiwa Uhuru, tumekutana naye mara nne. 6 times ya kusema watu ya Mandera 90%. Waje tukizane. Tukizane. Takbir. Watu ya Mandera 90%, wazee wakasema wako na mpango ya tokuma ya wazee. Wale ambao wanapinga wazee leo katika viongozi 9, manake viongozi ambao wamechukuliwa ile wadhifa yao ni wabunge, ni watu 8 pamoja na governor watu 9 pamoja na MCS wote. Sasa leo wale wamekatalia na wanataka contest kata election ya 2007 ni watu 3 peke yake, ni governor, ni mheshimiwa ya Mandera West Muhammad, na mheshimiwa ya Lafe Shaban peke yake. Wale wengine wote 6 wameamua hawatafuta kiti. Sasa sisi wazee wamesema
hawa watu watatu hawawezi kuleta zaidi ya 10% ya kura ya Mandera. Wamemwambia Jubilee 90% ya kura ya Mandera iko kwa mkononi wao, iko kwa nyinyi na mwako na mko na Tukuma. Si ni kweli? Sasa wacha niwaambiwe. Mliosoma kwa gazeti. Mlisoma kwa gazeti. Hawa wazee wamefanya bidii. Wameongea na Jubilee, wamejaribu kueleza hawa, lakini vile mlisoma kwa gazeti inaonekana wazi Deputy President William Ruto ambaye kwa hakika aliingia na hiyo tikiti ya Jubilee ni kama ambaye amechagua Governor William Governor Ali Roba badala ya hawa wazee. Na kuchagua kwake governor inamaanisha ya kwamba kwa hakika Deputy President hajui kitu gani kinatendeka Mandera. Manake ni kama ambaye anaamini ya kwamba Governor Ali Roba ataleta 90%. Governor Ali Roba hawezi kumletea 10% ya kura ya Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia Deputy President William Ruto, ikiwa anataka His Excellency President Uhuru Kenyatta, achaguliwe kama rais ya nchi hii, ni lazima awache ile maneno ambao wanaenda naye. Manake sisi kama watu wa Mandera, Mandera haitawaliwi na William Ruto. Mandera inatawaliwa na wenyewe. He cannot decide for the people of Mandera. Hawezi. Na hawezi kutumia, wacha nimwambie. Tuliambiwa watu ya NIS. Pia wacha tuambie watu ya NIS ya Mandera. Manake wandugu zao lazima wako hapa ndani. NIS, ambaye ni intelligence ya serikali ya Kenya, wana kazi ya kulinda amani na security ya nchi hii. Kazi yao sio kuandika porojo kuhusu siasa ya wilaya mbalimbali. Saa hizi tumeambiwa kwamba NIS ya Mandera inaandika porojo kuhusu siasa ya Mandera. Ya kusema ati Governor Ali Roba ako na 70% na support na wazee hawana support katika hiyo town. Wacha tuambie, ikiwa mpango ya NIS ni kuangusha Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta should know he has no intelligence. He should know. Mandera kura yake umesikia ni over 170, inaendelea kwa upande ya 180,000. Kwanza tunashukuru watu ya Mandera kwa vile vilimfanya bidii. Lakini leo hatuwezi kubali wazee hawa na wananchi hawa, nyumba ambayo unaishi ndani unaambiwa tutoke uingie seven quarters na mwingine akae kwa hiyo bedroom yako na sitting room yako. Utakubali? Sisi kama wazee na kama watu ambao tunaunga wazee mkono hatuwezi kubali madharau hata kidogo. Na kwa hakika wacha niwaambiwe, Governor Ali Roba na Mheshimiwa Mumat na Mheshimiwa Shaban na Waziri Adan na wale wangapo ambao wanaunga mkono watahakikisha ya kwamba kama hawajui watahakikisha ya kwamba Uhuru ataenda nyumbani asubuhi. Wakienda vile wanaenda, wataleta kikapu tupu kutoka Mandera na wataangusha bosi yao. Ikiwa ni wanafikiri wanaleta. Manake hawana watu na wanatumia udanganyifu, wanatumia uongo, wanatumia pesa kujaribu kudanganya nchi ya kwamba ati Mandera iko katika mkono yao. Kwa hivyo leo tunataka maoni yenu. Maumuzi ni baadaye, wazee wataamua baadaye, lakini baada ya wiki moja mbili wazee wataamua. Leo nataka kila mtu atoe maoni yake. Maoni vile mnafikiri ni njia ambaye tungeenda. So, tuwe na plan
Mutoe maoni yenu pole pole, wazee baadaye tutaamua inshallah taala na tutashinda. Asanteni sana.